Lenturi alipelekwa nyumbani. Mtu alipeleka motion kwa parliament Lenturi atolewe. Huyu CS agriculture alikuwa MP kutoka Western Bungoma. Kuna MP kutoka Central ata revenge. Nilimwambia watu wa Western TS yenu ya health atafukuzwa na ataenda na atijaenda juicy. Kuna mama anatoka anatoka Central alisema anapeleka motion kwa parliament huyu sio CS na ninakumicha pia pelekwe nyumbani juicy. Leona Lenturi alipelekwa nyumbani na nilimwambia wa Kenya wanasemanga oh songa ukabila, kuna ukabila, but tuseme tu kweli, tumia hii akili. Hata kama umesoma hujasoma, kuna akili umepewa na Mungu. Hiyo ndio the reason why hata mtu hajaenda shule, hata hajaenda hata siku moja, hawezi kuita jirani ni mama yake, anaita tu mama. Kwani kuna shule alienda ndiye ajue huyu ni mama yake? Hakuna. Anajua tu huyu ni mama yangu na huyu ni baba yangu. Uwezi pelekwa shule ndio ujue hizo vitu. It means hiyo akili Mungu ni amekupea. Hakuna siku utaita mama ya mtu ni mama yako. Hata kama si lazima uende shule, nataka kumwambia Wakenya hivi. Si lazima uende shule sana ndio ujue kila kitu. Kuna vitu vingine unapewa tu na Mungu. Kuna kipawa unapewa na bado utapinga. Na utapinga mpaka Yesu arudi juu wewe hujapewa. Nilimwambia Wakenya hivi. Mtu alipeleka motion kwa parliament. Lenturi atolewe. Huyu CS agriculture alikuwa MP kutoka Western Bungoma. Yeye ndiye alisema huyu Lenturi alitoa mbolea, alipea watu ilikuwa mbaya. Mbolea walisupply kwenye mzima ilikuwa mbaya. Wa impeach ye, walimuimpeach. The following day saa nane mchana alipigwa pingu kulingana na mistake alikuwa anafanya. Na nilisema hivi, very soon, na hata hii wiki haitaisha, hata next week. Nilipewa Kenya wiki ngapi? Tatu. Kuna MP kutoka Central ata revenge. Mluya ndiye alifanya CS kutoka Central atolewe kutoka Meru. Wata revenge. Hata Kenya tufanye nini? Yako ni yako. Na mtu wako ni mtu wako. Kama wanataka confirm, waende waangalie mempisi wangapi walipigia Lenturi kura abaki kwa hiyo post yake ni 36. Out of 36 MPs walikuwa kabila gani? Ati Imani Chungwa. Imani Chungwa alikataa. Imani Chungwa alikuwa 50-50. Mara alikuwa anataka Lenturi aende, mara ataki Lenturi aende. Waangalie speech yake alisema nini. Yeye ndiye alikuja akasema ati waende waselect watu 11 wafanye na uchunguzi kama hiyo kitu ilifanyika ni ukweli ama si ukweli. Nataka kumwambia watu hivi bwana, ukisafanya dhambi hata binguni hakuna mambo ya committee. Mtu ukisafanya dhambi kwa shetani direct. Nataka kumwambia hata wa Kenya hiyo mambo ya hiyo ni quest time na kwenda pale kukula pesa yako kwa pesa yetu kwa chai. Juu ama MP wataenda pale watapewa allowance. Eh? Hiyo hizo magari zile tunaweka fuel. Chai bado watakunywa. Na Lenturi alitupea mbolea mbaya. Mtu akipatikana kama na mistake kama hiyo apelekwe chini. Ati bado unataka Lenturi afanywe nini? Nilimwambia watu wa Western. Huyu CS yenu ya health atafukuzwa. Na ataenda. Na atijaenda juicy. Kuna mama anatoka Central. Alisema anapeleka motion kwa parliament. Huyu sio CS na ninakumicha pia pelekwe nyumbani. Wengine wanasemanga oh songa songa unapenda ukabila. Nataka kumwambia mimi sipendi ukabila, lakini namwambia tu wa Kenya ukweli. Saa hii angalia masara ila Mulu Dinga alitoa Ruto kwa agriculture. Watu wa Rift Valley wote walikataa. Eh? Na saa hii nikimwambia wa Kenya Lenturi alitolewa. Na mtu alipeleka mwisho ni Mluya walikataa. Na ni ukweli. Kesho na nataka kumwambia coming tomorrow utapata Kikuyu atapeleka mwisho ya kwanza atabeba mkono yake. Akasema na kumicha tolewa na atatolewa. Sikudanganyi. Kama na kumicha atatolewa utapata kama
wale watu wa Central watakuja complain sababu gani Nakumicha tolewi na nani Nakumicha tolewi na Lenturi alitolewa. Kenya lazima ukae tu chini. Kenya ni kama ku revenge. Hakuna kitu kingine. Kama unataka kujua Kenya bado kabila iko na bado ita proceed, sababu gani unapata kama mtu akisimama president hata mimi sahi nisimame? Utapata kama Central natoka bure. Unataka kusema kuna watu wananipenda huko Central? Raila anasimama. Central anapatanga ngapi? Ruto alisimama mpaka akaenda Homa Bay. Anasema watu Homa Bay walimpea kama hiyo. Sababu gani? Sababu gani hata ukienda hapo unasikema mtu wako ni mtu wako? Imeshisha. Hata ukisoma Biblia, Mungu alimwambia Waisraeli wasioe kutoka nje. Sababu gani? Na hiyo kitu ilitoa kitamu, na hiyo ndiye kivu tuko nayo. Hiyo ndiye problem tuko nayo hapa Kenya. Na sidhani kama itaisha. Tunatamani hiyo kitu iende hivyo, lakini sidhani. Kwanza kwa parliament. Ni mbaya sana. Nataka kumwambia wa Kenya. Mimi pastor nimeona kama anafanya miracle, nimeanza kubelieve kwake. Ni Kawira. Ni Kawira, huyu Kawira naona ni kama ako na Mungu. Naona Kawira ni kama ako na Mungu. Sababu gani nasema hivi? Huyu pastor wa Meru. Sababu gani huyu pastor governor wa Meru? Sababu gani? Huyu Lenturi moja moja tu alisimama governor. To flashback 2022. Alisimama governor. Na Lenturi alisimama na UDA. Kawira alisimama na independent. Na kuna mtu wazimia alikuwa anaitwa si Murungi. Great Murungi. Na huyu mama alicome from nowhere mpaka akashinda wanaume wote. Na wanaume walikuwa na say. Juu Great Murungi alikuwa anapata support kutoka kwa Uhuru Kenyatta na baba Raila Muludinga. Na huyu nani? Lenturi alikuwa anapata support kutoka kwa Rigathi Gachagua na Uhuru na nani? Na Ruto. Huyo mama alikuwa peke yake bila alikuwa independent. Hii support alikuwa anapata, najua support alikuwa anapata kwa Mungu na wale wote walikuwa naomba kwa kanisa yake. Kusema tu kweli alikuwa anajiamini, alifaulu, akakuwa governor. Masa alikuwa governor, huyo Lenturi alikuwa namba mbili yake. Lenturi alileta kelele huyo mara huo wa Meru hawezi ruliwa na mwanamke. Mara huyu mama anaweka tu bwana yake kwa post. Huyu mama ni corrupt. Mara nini? Lewi mama alimwambia Lenturi, utaona maneno ya Mungu. Na wadi one time utarudi mbele yangu ukilia. Lewi Lenturi ni raia ama si raia? Ni raia. Na mama ni governor. Sai Lenturi akienda kwa ofisi ya governor, anaenda kama raia, si kama CS. No. Ndiye tunasemanga wajaluo tunasemanga, inini tunge ni nini diere? Inamaanisha nini? Leo umelala katikati, upigwe hapo na joto, na kesho ulale kando, upigwe na baridi. Leo hii Lenturi anapigwa na baridi na mama amelala katikati. Mama alimwambia, kuja pole pole mwenzangu, kuja pole pole. Mimi ni mama na mama anaona ngambe na yeye pata ni pastor. Lenturi alikuja na kifua. Akaenda akamwambia ma MCA, tupige vote of no confidence na mama. Mama wameleta mpaka hapa mara mbili. Mimi bado nashukuru Mungu. Mama ni anaomba. Mama ameletwa mara ngapi? Mara mbili ama mara tatu? Mara mbili na mama anapenya. Na yeye mwenyewe kama anataka kujua mama anaomba kuliko yeye. Yeye alijaribu tu mara moja hivi. Wewe usidhani hadi huyu jamaa alikuwa anapea watu ombolea, ombolea mbaya. Hadi hakuna, hizi ni laana. Mungu ndiye alimfanya afanye hivi. Kulingana na vile alikuwa anapigana na governor.